these people they are very stubborn. Very stubborn. Wamenizunguka hata kazangu sifanya. Look at this now. What is this one? Nilani kopale nje. Ingia ndani. Come in. What's your problem, man? Shida yako nini? What's my name? Jesu. What's my name? Ewe. My name. What's my name? Jina lako nani? Lenta. Lenta. Okay. Umekuja kuenda vizuri? Bas. Ningojea pale nje nakuita. Pale, ukimess, my friend. Ndakuchakachua. Don't come in until I call you. Oh. Again. Ni wewe tena ama nani mwingine? Hebu ingia ndani niambie sio kurazo. Ingia ndani. Who is this one now? No, sir. Come again. I don't want peace. Hello. What's my name? What? What's my name? My name? What's my name? Come again. Sasa, even if you fear papa yenu na mama yenu inapotenga, what's jina lako nani wewe? My name. Hey! Bak, so you ugijui? Ugijui hata kiswahili? Jina lako nani? I'm going to go to the house. Ingia ndani sasema ubishe ingia ndani unakuja aje ingia ndani. My friend ingia ndani na. Really stop. Uliko na ndani. Entai ndio. Nataka useme hili jina sawa? Urudie nyuma yangu sawa? Nataka urudie enterprises. I'm going to go. Nataka useme description nyuma yangu. Sema description. Sema description. Hey, ja. Oh, mezama ni. My friend, sema description. This man. Kapa nje na kuita. Au watu niaje.